Itakufika majaribu, utakosa pa kushika. Ni watoe wasiwasi wanangu. Kila kitu kitaenda sawa. Vizuri mjomba. Lakini ongea na Zena. Anashinda kizurula tu na huyo kijana wa mzee Malando. Kweli? Hivi dada. Usipomzungumzia huyo kijana ujisikie. Aya, na usika vipi na hiki kikao hapa? Zena. Usio wakati wake. Inapaswa tuangalie ni jinsi gani baba yenu anatoka ndani. Na sio kuingiza masuala ya kipozi. Sawa mjomba. Lakini Zena anashinda kizurula tu na huyo kijana, kweli? Wakati baba yake ndo sababu ya baba kuwa ndani hadi muda huu. Mjomba. Selina anazungumzia kuzurula mimi na yule kijana. Sawa. Jana tulivyokuwa tumeenda hospitali kumuona baba yake Jeremia, na kibaya zaidi mjomba, hatakuwa na uwezo wa kuona jicho moja. Mungu wangu. Na kama ataendelea na hali hii, itakuwa shida kupata mzamana wa kumtoa baba yenu. Inapaswa tumwombee ili apone, tupate mzamana wa kumtoa baba yenu. Na familia ile wamejenga chuki kubwa sana dhidi yetu. Hata mama yake Jeremia hahitaji hata kuniona. Ehe, hapo hapo. Kama wao hawataki, hawakutaki, unawalazimisha wa nini? Si ndio muda wa kuachana nao? Ah. Mjomba, unamsikia huyu? Kikawaida sisi ndio tuna makosa. Tulipaswa tuwe wapole. Ikiwezekana hata kuwaomba msamaha. Samahani? Yaani haya yote tunayopitia wewe huyaoni? Tuinuke hapa tukawaombe wale samahani. Hivi Zena una akili timamu kabisa zinakutosha wewe? Alafu wewe hivi akili. Utakufika majaribu, utakosa pa kushika. Upo tayari kwenda kwetu? Wapi? Kwetu ni Bukoba. Ii, pewe naho. Ah, hatu. Narija. Kabisa. Yeah. Kweli? Naenda. Kwa hiyo nikienda nani Bukoba, sinto nakuwa menikubalia sasa eti moja kwa moja. Ndiyo, nakuwa nimekubali. Haki ya Mungu. Nakwambia koko. Ng'ombe natoa hata 100. Haki ya Mungu. Kabisa? Nalefu nya ng'ombe na mama naenda kumwambia leo. Sawa. Utapangilia ratiba zako. Utanijuza. Nikwambie. Sijela alikwambia na mimi nimekwambia hapa. Na mama naenda kumwambia na Bukoba naenda. Sawa. Ngoja niende nyumbani. Nikamwambie mama hizi taarifa. Halafu tutaonana. Tupeane ratiba. Sawa. Baadaye. Nene. Haya. Hivi Tausi. Kilichowafanya mpaka muende pale kupigana na ule mdada ni kitu gani? Ulikuwepo? Tausi, najua mimi nimeona kila kitu. Yaani kitu mchofanya mmekosea kabisa. Alafu shukuru Mungu ile ngumi ilimkosa ule mdada. Unajua sasa ungekuwa pabaya. Nisikilize. Hebu jifikirie hata kama ungekuwa ni wewe. Mwanamume wako mmezaa naye, mmeoana kwa mali. Achukue na mwanamke mwingine utakubali? Sasa kilichomtoa Veronica huku kijijini kumpeleka mjini ni kitu gani? Hilo ndio swali ungeniuliza. Kule kwanza kulaumu, kusema ho, sijui tumeenda kuanzisha ugomvi tunamuonea yule dada. Hasa nisikize ilikuwa hivi. Ulejea hali ulo mwana Johnny? Kwa mtu aloe kule mama. Kari mwama vele? Nataloko jero kipolo. Anna tu baka kibi ino. Shire mwaki ulo? Shinanganana rosu kake haa hila mwana ulo kwa kweka. Chaka shuona henu kangiri jangu? Thank you.
Hivi Vero mke wangu. Unajua mimi nakuwa najisikia vibaya. Na leo kwa kibi. Yaani mimi nimekuwa kama mke wangu. So niambie tu kama una mwanaume mwingine. Bebe nangu nina tena ngosha unge. Sasa mbona unipi haki yangu Vero sasa kama una mwanaume mwingine? Kwa nini sasa unipi haki yangu? Bebe, kwani mpaka nene ndo uko choba na urumke maungi. Vero, leo mpaka nene. Yaani Vero, mimi ndo naniambia Vero na chore nki maungi. Vero tumetoa ng'ombe kwenu, nimetoa mahali kabisa ng'ombe zile kubwa kubwa. Tena zinalima majaruba. Alafu wewe unaniambia nitafute mwanamke mwingine. Kwa hiyo mimi Vero na kumbe mimi nimekuoa wewe, alafu na nalala na wewe kama na kama niko kwenye rubaga. Vero. Yaani wewe ndio akuniambia hivyo mimi? Uloni kaleta ng'ombe. Kwani ng'ombe shi mwanko mkafunicha kwa ajili ya bana vimwe. Unaene tayari na kalima kaha. Kwani mtapande kake faida, Vero. Kacho na kishimbe kiki Vero. Yaani Vero kanichora. Hivi Vero unaniambia kama ni unakati mimi? Nitoke kuna unatoku inaka kete. Ule watu ndo ambia na mama 10 na tobe chaka. Ule ni tulune ne shangike na toku inaka nayo tarai bona. Taka hisi numa yoko. Itakufika majaribu. Utakosa pa kushika. Nibo ule ikala ule ntoronke unke wako. Kuruaki. Unajua mama, mimi kwanza nikwambie mwanamke ana kiburi sana huyu. Ana kiburi kwa sababu kilo kimwambia kitu yanapindisha pindisha. Hivi kwanza Veroka ni bogeja akinaoneni. Hivi Veroka ni wanagande wa mshiguruge tangu. Fero nakuuliza na kosa mpaje. Na kishimbe uru. Kwa hiyo apande kaka faida kiruru. Omwantu lela geke. Lola gomu ngwa na waba wanumeja. Eh? Mimi nitampiga tu mama. Hivi kwanza Vero ukanibonaga kine honene. Ukanibogeja kine, ukanibonaga ndio wa mipo ruge tangu. Vero nakuiza na kosa mpaje. Ehe, tagaruru. Na te honene. Mama yangu, mimi nakuheshimu sana kwa sababu wewe ndio mzazi wangu. Lakini huyu mwanamke anatakiwa ajue mimi ni mwanaume. Na kama ni mwanaume lazima niheshimu sasa. O bebe. Alinengera gaha. Nengera gaga tena. Ore haya ko bebe shenjebe ore haya ko ni manera gachi wanone. Kwanza pole sana, esho na le kolomba mambo ya ndoa kaleta kiro buvumilivu wete buvumilivu bakosha bate bakwihebera. Uko turwano pore sana umuragaruru umuraga umuragaruru anererwa eh pore. Nani Vero nimempiga? Ani memkunguta kweli. NTEMI. Hivi na wewe ni miongoni mwa wanaume ambao bado wanaamini kwamba mwanamke anaelekezwa kwa kipigo? Wewe umeshindaje kumuelekeza vizuri mpaka unampiga? Yaani Vero anadharau. Yeye ameenda kumfanyia fujo kwa kweti wakaenda kumpiga pale kwenye hoteli yake. Sasa unafikiri mimi ningemwacha? Na kwa kunajua kabisa mimi ni mwanamke wangu nataka nimuoe. NTEMI tulikuwa tumeshakaa tukaongea, nikakwambia kamueleze mama, ikishindikana rudi tuone tunalijenga vipi. Umechukua maamuzi haya, umempiga, nini kimebadilika? Kocha nikwambie jele, wewe hujui. Unajua kale kama mwanamke nimekaa nako miaka mitatu akajanipa chochote na lala nako tu, si bora nikalale kwenye rubaga tu? Sasa miaka mitatu hata mama mwenyewe ningemwambiaje? Nisingeweza kumwambia mama kwamba akanipi chochote. Mimi nilikapiga na nimekapiga kweli mpaka kamekimbia. NTEMI, hebu ngoja nikwambie kitu. Unatakiwa ujifunze jinsi ya kuishi na mwanamke. Mwanamke huwezi kumuelekeza kwa kumpiga isipokuwa kuna maneno au sehemu maalum ya kuweza kuongea naye akakuelewa, akakupa kile unachokitaka. Lakini sio unatumia nguvu, vitu vingine sio unatumia nguvu ndugu yangu. Unatumia nguvu kama makirikiri. Sasa Jere, mimi nitafanyaje sasa? Si ndio nimeshamgonga hivyo. Hebu nenda kwanza polini, afu ukitoka huko upite hapa tujue tunafanyaje. Mimi naenda kwenye ng'ombe Jere, eti. Sawa, haina neno. Alafu ukimwona mwambie sasa tutaongea tena. Mimi nawahi kwenye ng'ombe kule kwenye poli. Ukimwona nalo wangu. Haina shida. Eh.
zinkoi akaya ona tumaka ontemiale nitula kila rushiku dirale nitula lemiale nitula nemente ehana fumaka kolema mdogo kumwele ke kompa na tumaka ntecha kole mwani kole mami hamalulu uma mdogo wako zunyako kubebe kuja mjini uma mdogo mwene osunyaka nisa kakulebe belulu ena honete kilulu sasa itaka geki ubebe ukwizo lare kubise edekuro buche mienda yako ebujiko wize ulale kubise ntondo tuipune tupje hena ho hanke nto huko ntajonwa na isho ndeta kalolo na kuingati bietiro na fumele lo buchiko na fume buchiko nisa nuna lako bingwe umwana utonga na ngu bebe tiro lakini edekero ubise makini atiza huko tuganeja nulaka atiza huko wana banu bako chunga ndo nte miisa kwe tile fujo ndo kwa sawe haa emi enta yene kere na ale kaka kulema mdogo uwa hena osawa kwa sabu nakufuma dono umwana ebo chiko Sawa tuchake runko ina kushindikire. No wewe leja. Nakushindikire. Sawa. Ikororo mawe kujikuri kigeri tatizo. Ira no bono kuiza kukumisha ibujiko nina kokoya. Mwinga wako mawe watararire ya hirero. Bebe. Ore yako niwela. Pingira mkaya tukalala. Okalindira ngwanone mpaka bwela. Honere niwere ha. Aloku niwera bujiko kabiki. Aleme nda za kujitemo. Itemo ne mienda abukije. Anone. Ebe hoyore na matatizo. Nakakuiraga kila siku. Wanone dekanaga. Oko marabinga. Oko tola mpaka nanabe. Eha halola galolo. Waniki wa abantu wanireka nakwambere juana nani ahena hemirimo eh kena ngota ni gwaga nakulera na bebe sasa mayo nene ni tirekire uru mayo nankubireki kesumuna nasanga katoroka gadu mayo nakahubirekire uru kabire kajanja janja atina kutoroka akayabira kukuraga mayo bebe kahari bikiregeto mpe mayo katemwa masari ha kabire kauya hamu Bebe hoyo le ni tatizo na kuiraga. Ireke bisha gegete. Moko nikoya. Uko sama hakaya. Itakufika majaribu. Utakosa pa kushika. Shemeji. Habari ya subuhi. Salama donko ya. Mbona asubuhi na mabegi? Safari ya wapi? Kwela ndeta kanache kule mami na kifule kwa tu. Ina maana tatizo ni nini mpaka lipelekee ubebe mabegi uende mjini? Kuna tatizo ambalo limeshindwa kusuluhika baina yenu wawili? Nene, kwela ndo na atuma kanache na kifule tu. Ish. Lakini Fero mbona mimi sielewi. Natokwera, yani Fero kweli unaamua kuondoka. Najua kweli ni kukosea Fero lakini tujage kaya tukihoyere kushira. Tuhu nene, teminale maka. Kuyo ni timpakula kila roshiku. Kwa kwaka toleo ni kempeke tiko ngoma liyako. Tuhu nene, leta nalichi kulema amina kifule. Makosha, Fero. Hanzo kengari Fero, hahabuki. Harafu Fero baka yomba. Yama kunitaremi ya gankoi, tujage tukahoye kushira. Nene, ntuhu. Na, yani haa natumaka. Fero, taisha imi nakwambia Fero, naisha twende tukaonge. Yani kweli Fero niache kweli mimi hivi. Mimi hamna Fero. Nene nalemaka. Na nganana teje kule mami kujifura. Yeba kosha Fero. Tuja keshi toka. Sinto nakwambia sasa jere. Si unaona aka kamesha kuwa kana jeuri. Oh himperi le mayo kweno yote napande kile nko shoka ni bwana nangu. Orode nanke o kobebe nene nto. Bebe. Hebu mimi naomba hili swali. Lo kuile kadu. Uliongelee jishi. Mimi ni kuombe kama shemeji yako. Chukua na begi rudi nyumbani mkae na mwenzio mkubaliane. Toho mwenoyo ntoho.
Weteo isulisha rose rose aha. Oweli rene umayo kwe lakini atikwaka. Watoko yoni tula. Na vizile kena yoneni. Tuo kwa na tena babiaji. Bebe. Sasa fero nku. Sintuwa na kuambia mtu anaye kupenda. Ndua na kufanyia wivu. Simu likuchuwaro fero. Alikuli likakwisha. Sasa mimi tena nianze kuhangaika kutafuta kangwana mke sasa. Yaani unaniacha hivi kweli? Sipola nikakae kwenye ngombe tu sasa. Wewe ndio yani pende tukaongee Fero na kupenda. Na lemaka na lemaka tu. Fero mimi najua na kangwana ume huyu. Benango uimberi tena nkosho kanibona nawe. Ukanibona nawe nkosha. Sasa Fero naenda wapi? Mimi si ndo najua ulicho nacho wewe. Ndio maana ile nota nitulaka kwa. Si ndio nakwambia turudi sasa. Na tuota kakanana na lemaka techa mchini. Sasa ule chole ntwalela nani Fero kwenu huko? Shemeji. Na mtoto umemwacha wapi? Utaongelaka na mnole kwa center, naone nene naacha. Yaani mtoto wangu umemwacha center Vero. Yaani waneka kwa center, mimi sikubali Vero. Tunaona sasa mimi nilikuwa nakwambia. NTEMI hebu sikiliza. Huyu muache akapumzisha akili kama alivyosema, lakini najua hana ujanja kuishi mjini. Muda wote atarudi na atakupigia magoti. Naomba twende. Twende. Vero sikubali wewe. Twende, twende, twende. Odi. Odi. Wenyewe. Ha. Ah, wifi. Toleo. Obeja. Tete anzo. Ile na misaka no mwana wise. Nengwe. Ere ntani ana ale kabeto mihale ya sagara. Mama yuko. Aleho. Yuko wapi? Aleho tu. Karibu mwanangu. Asante sana. Marahaba, jama shiku. Hei, naona umeletea mjukuu wangu. Msalimie. Good morning, grandmother. Atokele na kwa. Mama, mimi nimekuja. Nimemleta mjukuu wako. Mabeje huku nizokwa. Mabeje sana. Bebe, jaka choka ngwenereka pigio, sere neidi begio. Amna, amna mama, ato sidiali. Nimemleta mjukuu wako hata Sky mama. Nguo zake hizo hapa zote. Kwa heli. Pero mitamuye. Kani ola shigontemi na tode waka. Ongu kwa heno mwana moyo aliyompela. Nene ndono kuigwa. Bebe na hene twala gedi begi mkaya. Kani ola shigontemi na tode waka. Eo nyo tuleri yanko. Ndo ilikuwa hivyo sasa. Lakini tausi mimi sioni kosa lolote mwanaume. Veronica mwenyewe ndo ana makosa alafu istoshe. Mambo ya ndoa yanatakuwa ni yanatakuwa uwepo uvumilivu. Hivi nadhani kuna ndoa ambayo haina malumbano. Kwenye ndoa kupigana kupo, kutukanana, sijui kukasirikiana, hayo mambo yote hapo kwenye ndoa. Hivi nadhani kama wazazi wetu sisi wasingevumiliana kwenye ndoa. Wao yuko nimpo wangapi? Mngezaloa watoto wote hao. Kama mamako asingevumilia kupigwa na babako. Au pengine hata nandi Veronica alikuwa anamkosea mume wake. Hivi unadhani kuna mtu anaweza kumpiga tu mtu bila sababu? Yule mwanamke angemwacha tu au mshauri vitu vizuri aende akaongee na mume wake vizuri. Labda amshawishi kwa njia nyingine lakini masuala ya ugomvi mtakuja kuishia pabaya. Nisikilize shoga yangu. Inaonekana wewe umetusaliti. Hauko upande wetu kabisa, uko upande wa huyo koko. Shoga yangu tufanye tu yaisha haya mambo. Maana kama ni umbea umetaka nimekupa. Ukitaka ule, ukitaka usambaze. Tausi hata kutangaza siju kuongea mimi sitaongea chochote kile. Ila ipaswa tukae chini umshauri vizuri. Basi ndo hayo tu. Yaishi. Tati. Ompandika. Ndio, nanga iwapo. Sasa ojaga hilo. Natoma naka. Wanangu ni wako tunikaandia. Nibali. Sasa wewe ule bwana utoba na gatu twende kwa yuko yako ya kunchola. Wewe wango hikala kuleka tuka. Hamo kienga kwa sababu uli kaloleka tuka. Ko ule hako ni mira kajaga kumwabo. Sijui. Hi aunt. Ni wewe lake wao mpaka kinongwa na huyo. Yaani kwa kweli na wewe remi. Akama yoke na kote watu mukelelo bebe. Wewe wango tebiro kuitibu na huyo wao mpaka ni. Teddy kanataka maziwa. Sasa wajoma nderu. Ale shiompe, yompaga kitu moyo mpero ngoi. Age nere mabere,
Kujaga nize na kage na mabele angu. Alafu, wewe mwanangu, ukuhika utu ya mbebe kabila kako hena haku utu changanya. No se mpaka tutu tulashika uko sababu ya kowe. Wewe nangu antemi na kule mechoni no huika lule nitu kumwa na weno. Boli kanzo le nitu kakila si uko kantu kakao kelo. Sunataka maziwa, sintio? Sintio? Kwa chiro chiro, kwa hena masara. Jeremia, ebu wacha dharau. Ebu usine dharau. Ifu unajua nimeacha vitu vingapi kwa ajili yako. Nimekuja huku tuone mimi na wewe tuwe mke na mume. Huoni bado niambia sio habari za mchumba wako. Ebu wacha utani. Nyanjiki. Kwa mujibu wa maelezo yako ni kwamba amekuja kutusalimia nyumbani. Sasa kuna kingine tena? Hivi. Naweza nikaja kuwasalimia kwa bila wewe. Naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi nadhani hilo swala haliwezekani. Afu kizingatia mimi na wewe tuna muda mrefu hatujaonana. Ha? Sasa hili linawezekanaje? Yaani ni kwamba umetoka huko na kuja kuniambia umekuja kuolewa na umepanga na nani hili? Unajua unanichanganya, unanipa wakati mgumu. Sawa. Anyway, tuna miaka mingi hatujaonana, sijui miezi, sijui muda gani. Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Itulia kocha, itigwa gawagota. Esho le ambale, esho kwembola. Ole jali mituko, kuliko mwana wako baba. Oh, ntemi, baba. Oko pande kama koe, oko gaya hako dimae. Ithi milane destuli, jiko kwa twala hale. Mwinage mwana elimu wakoko kuna na kobotongi. Oh, ntemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata bila baba.